hii mvua itakuwa ni kidogo wewe hapana hata gari yangu naona inatoroka yeye bure. Mwambie arudi nyuma. Ni kubafu. Maana unakuwa na maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni wizi wa ng'ombe? Kweli una maana gani? Una maana wewe ni binadamu ya mavi ya kuku. Na sio lazima wewe kila msiku kila siku ya pili ya tatu ati lazima uproduce mtoto. What the hell? Hapana. Hiyo ni kukoza adabu. Na kuna mwenyewe hapa au ni mama au ni baba angali anajivuna kutembea mbele ya watu. Na ana aibu. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi.